I say no, Andina. My wanam jiba na nachi video. Yo akaenda kuna mai. Wakamukumbi na wasna undi kosa utaini. Nigarama. Wakafunga imefuti ya waka hecha plani ya kutuma. Mai majongwe, mai mfumira. Na mahoka. Ndiyo wakawa ya kandifuga mina kutaindika. Wana utinya ya ya president Mugabe. Aisi yangu. Nikaenda kuna wawona. Nikazo sarenda. Nisa nyeperu weshu. Nonyo wamatamba ya social media. Andi mchimbuza. Dirimunu wakanyarara. Asi jino wakakuti nyika izi we chokwani. Andi ni wame wakanga wale mwze wakaya echa program. President kana achida kuti mkazi wake wapinde indana chusuma ni president kaya. Muruku kaona ka. Eh, dinongo nyepelu kwa wangu asi dinongo nyarara. Aya msanyarara kwa kuleba chena. Ati kude ndosa kadada. Honorable, a lot of people.